Kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine kabisa, natumaini wote ni wazima. Basi bila kupoteza muda, kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza batani nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Hivyo itakusaidia wewe kuwa wa kwanza kutazama tutorial pale nitakapoziweka hapa YouTube. Basi kwenye tutorial hii yetu ya leo nitaelezea namna gani software ya Adobe Premiere Pro inafanya kazi. Na video hii ni video part 1 kwa sababu Adobe Premiere Pro ni software ambayo ni pana sana, ina mambo mengi sana mengi sana. Kwa hiyo tutajifunza taratibu taratibu. Nitaelezea yote kwa ujumla lakini ikiwa kwenye mfumo wa series. Nikimaanisha part 1, part 2, part 3 na kuendelea mpaka pale tutakapo imaliza yote kujifunza. Basi bila kupoteza muda, bonyeza batani nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, huku tukiwa tunaendelea na tutorial yetu. Kwa ufupi, Adobe Premiere Pro ni software ambayo imetengenezwa na kampuni ya Adobe, na software hii kazi yake kubwa ni unakisi ama ueditishaji wa video ambazo zipo kawaida. Nikimaanisha ya kwamba Premiere Pro inahusika na editing za video za kawaida ambazo sio VFX. Kwa mfano, Adobe Premiere Pro inahusika na masuala ya editing za video, maybe za music video unaweza kaeditia kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kama una movie ambayo ni ina editing za kawaida hazina VFX ndani, unaweza ukaedit kwa kutumia Adobe Premiere Pro na kuedit maybe vipindi vya television na editing ndogo ndogo kama za wedding videos na video za kawaida kawaida. Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya Adobe Premiere Pro na Adobe After Effect. Adobe After Effect yenyewe inahusika na editing ambazo zipo advanced. Yani editing ambazo zina effect nzito, effect ambazo ni powerful sana. Pia inahusika na animation ambazo zipo advanced sana. Kwa mfano, ukiangalia movie za Hollywood, maybe movie kama zile Avatar, Spider-Man, zile ni movie ambazo zinahitaji editing nzito, effect nzito. Kwa hiyo ukitaka kuedit ma effect mazito mazito kama hayo kina Avatar, kina Spider-Man, basi software moja kwa moja inayo kudirect kufanya hivyo vitu ni Adobe After Effect. Na Adobe Premiere Pro yenyewe itakudirect kuedit vitu vidogo vidogo, kuunganisha clip, kukata clip, kuweka transition, kuadd background music, kuedit sound na editing ndogo ndogo za video kama music video. Zile tutaona baadaye, huko baadaye tutajifunza jinsi gani ya kuedit music video, kupangilia zile clip na kupangilia yale maneno yasipishane. Yeah. Basi bila kupoteza muda, kwa hiyo introduction fupi nadhani inatosha. Tuanze. Mimi natumia Adobe Premiere Pro CC version ya mwaka 2017, lakini kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 zote zina muonekano sawa. Yani user interface yake ina muonekano sawa. Tofauti tu ya kwamba ya mwaka 2024 na mwaka 2021 kuna baadhi ya features zinatofautiana. Ya mwaka 2021 ipo updated sana. Kwa hiyo kwa kuanza haraka haraka, ukishaifungua hii Adobe Premiere Pro, kama bado haujadownload hii Adobe Premiere Pro, tazama kwenye tutorial zangu zilizopita, nimeelekeza kwa ufasihi zaidi jinsi ya kuidownload na kuinstall hii Adobe Premiere Pro. Ukisha install na kuifungua kwa mara ya kwanza, itafunguka kama hivi inavyoonekana hapa. Sasa hapa kuna hapa ambako ameandika recent, kuna hapa ameandika new project, open project, new team project, open team project. Nitazielezea haraka haraka.
Hapa recent maana yake kama ulifanya kazi kwa masaa 24 yaliyopita kwenye hii Adobe Premiere Pro, basi zile kazi zako zote utazikuta zimemenshoniwa hapa. Hizi ni tutorial ambazo niziandaa masaa 24 yaliyopita, kwa hiyo automatic yenyewe imeniletea kuna recent project ambazo nimeshazifanya hivi karibuni zitakuja hapa zote. Na hapa new project, kama hauna project ambayo unataka uendelee nayo ya nyuma, wewe unataka kuandaa project mpya, maybe unataka kuedit video mpya nyingine kabisa, basi utakliki kwenye hapo new project. Na hapa palipoandikwa open project, maana yake wewe hiyo project yako unataka kuifanya ipo sehemu ya local disk yoyote kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo unataka uichukue moja kwa moja bila kuiopen hii Adobe Premiere Pro, ndipo na click hapo kwenye open project. Tutaiona baadaye inavyofanya kazi. Na hapo new team project, kwa wale ambao wanafanya editing kwa kutumia editing room, yani wanashirikiana na madirector ama mavideographer zaidi ya wawili au watatu, huwa wana open kwa kutumia hiyo new team project au open team project. Sisi kwa vile ndo tunaanza, tutafungua hapa kwenye new project, tuta click, itakuletea hii prompt hapa. Hapa juu kabisa wameandika name. Sasa hapa unatakiwa uandike jina la project yako. In case kwamba hata umeme ukakatika ghafla, kwa wale wanaotumia desktop, hata umeme ukakatika ghafla, basi baadaye umeme ukija kurudi, ukija kuwasha kompyuta yako, ukifungua Adobe Premiere Pro yako, unaweza ukaitafuta project yako kwa kutumia jina ambalo umeliandika hapa kwenye name. Kwa hiyo sisi tutaandika maybe part 1. Tutaandika part 1. Na hapa location. Hapa ni sehemu ambapo video yako, auto preview zako na mafaili yake yote ya hii project yako yataenda kuhifadhiwa. Hapa automatic mimi tayari nimeshaitumia sana hii Adobe Premiere Pro, na ndio maana yenyewe automatic imeweza kuniwekea destination location. Ila kama bado haujafanya project, hapa automatic itakuwekea kwenye file C ya Windows C, ambayo sio nzuri kitaalam. Kwa hiyo utaenda kutafuta location yako, uta browse hapa, then utaenda kutafuta location ambayo wewe unataka mafaili yako yaende akakae. Mbako mimi ni hapa nimechagua, uta select folder ambayo ni hapa. Hii general render hii acha kama ilivyo. Haa ni maswala graphics, graphics gani itumie, utaacha kama ilivyo. Na hapa video display format utaacha timecode, audio format utaacha audio samples, capture format utaacha DV. Kama utakuta imeka HDV utatoa teka DV. Then hii displays the project item name and label color for the all instance auto uncheck. Auto check utaacha hii kama ilivyo unchecked. Then utapigi OK. Taacha hapo itafunguka. Ikisha funguka kama hivi, utaona mambo kama mazito, mambo hauyaelewi. Itafunga kama hivi na utaanza kuona mambo hauyaelewi, mambo ni mazito. Kwa hiyo cha kufanya wewe usipanic, kwa sababu hii ni moja ya software ambazo ni rahisi sana kuliko hata Adobe Photoshop. Moja software rahisi sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka kisha funguka hivi, achana na mambo yote, njoo moja kwa moja kwenye hii panel hapa juu, kwenye hii panel ambayo imeandikwa file, edit clip, sequence maker, title, window and help. Hii hapa juu ni jina la software na location file ambako nimesave. Sasa nitakuelezea kwa haraka haraka kazi ya hizi tools hapa juu zote. Hapa file ni sehemu ambako una uwezo ku input na kufanya mambo yako yote ya project yako. Kwa mfano nikienda hapa new, maana yake nina uwezo kutengeneza new project kama kule mwanzo tulivyoelezea ilivyofunguka pale, ndio function yake huku pia ipo ambayo imeandikwa new. Kwenye new hapa kuna user mbalimbali.
kuna new project, unaweza kufungua new project au team project, hii sequence, title na vitu vingine tutaviangalia kadri tunavyozidi kujifunza hii software. Ukiachana na new, kuna hapa open project, hii tayari nimeshaelezea kule mwanzo ilipofunguka software. Open team project ndio hile hile ya kule. Open recent ndio hile hile ya kule, ambayo kama una project yako ulifanya ndani ya masaa 24 automatic itakuja kwa pia hapa itaonekana. Convert premiere clip project itakuja kujifunza mdogo mdogo kazi yake. Close project, hii ni kuclose kama close nyingine, kufunga project. Close, kuclose kabisa program, yani utoke kabisa kwenye Adobe Premiere Pro unapoanza neno close. Hii save, kuna neno hapa save na kuna save as. Kusave ni unaisave project yako, lakini baadaye utaendelea nayo kuifanyia kazi, ndio unabonyeza neno save. Kusave as, unaisave project yako, lakini unaisave kwa ajili ya matumizi mengine, sio tena kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Yani unaweza ukaisave kwa kama MP4 au MP3 au format nyingine, lakini hautokuja kuedit tena kwenye Premiere Pro. Ndipo naingia hapa kwenye neno save as. Save as a copy ni kama kuduplicate project yako, na save lakini zinakuwa zipo mbili. Sync setting ndio unakuja kuelezea baadaye. Capture utakuja kuelezea baadaye, na haya maneno mengine ambapo yapo disabled haya function kwa sababu ya hatuja create clip yoyote huku ya kuedit, ndio maana haya maneno mengine unaona kama hayapo active kama haya mengine. Import hapa ni kuingiza mafaili yako ambayo unataka uiditie, maybe una clip zako za video unataka uzifanyie kazi, ndipo unaingia kwenye hili neno hapa import. Then kuna import batch list itakuja kuelezea na import recent project. Hii nimeshaelezea sana, ni yale mafaili ambayo umefanyia kazi ndani ya masaa 24 yaliyopita. Import recent project ndio hiyo. Export hii nitaielezea kwa makini zaidi, kwa sababu hapa ndipo sehemu ambako unatakiwa ucheze napo kama una export video yako ama una render video yako, nitaelezea kwa makini. Na hizi ni term nyingine tutaziangalia kadri tunazidi kutumia hii software. Hapo natumaini utakuwa umeelewa kwenye hili nini ya faili, utakuwa umeelewa vizuri. Kuna hii edit hapa. Kwenye edit unaona term nyingi sana hapa zipo disabled kulingana, kwa sababu hatujaweka clip yote ya kuedit, na ndio maana hizo zote zimefichwa, maana hatuwezi kuzitumia kwa wakati huu. Kwa hiyo nitazielezea taratibu kadri tunazidi kuedit video. Kuna hapa clip nayo ipo hivyo, zipo nyingi disabled kwa sababu bado hatujaanza kuedit video yoyote, nayo nitaelezea kitu kimoja kadri tunavyozidi kujifunza hii software. Sequence nayo alikadhalika hivyo, tutazidi kujifunza taratibu kwenye maker hivyo, title nayo. Lakini kwenye window hapa ina features nyingi sana hapa. Hii kazi yake nini hii window? Kama kuna nini feature yote ambayo unataka kuiapply huku, lakini unaona workstation yake huku haipo, unakuja kuiruhusu huku. Nitaielezea kwa hapa uzi kunielewa, kwa sababu bado hatujaanza kuedit video, ila utaielewa na nitakwambia kwa nini tunakuja kuruhusu huku. Kwenye hii button ya help hapa ni function kubwa yake sana, hii ni kwa wenyewe Adobe. Kama unataka kuupdate Adobe yako, kama una maswali yote kuhusiana na hii Adobe yako, basi unaweza kutumia hii help na Adobe wenyewe automatic wakakusaidia. Basi kwa haraka, hiyo ni introduction fupi ya kuhusiana na hii panel ya hapa juu. Sasa nitaenda kuelezea kazi ya hii nini hapa ambayo imezungushiwa mstari wa blue. Naweza nikaita ni panel ama ni user interface ambayo imezungushiwa mstari wa blue. Hapa kazi yake kubwa ni tuna preview video zetu kabla hatujaweka kwenye user face ya kueditia. Nitakuonyesha kwa nini tunasema ni sehemu ya ku preview video, ambao hapa imebeba effect control, imebeba audio clip, imebeba metadata. Hizi zote zina kazi zake, nitakuonyesha. Panel ya pili ni hii hapa.
ambayo nayo imeandikwa pa juu program no sequence. Imeandikwa no sequence kwa sababu huku chini bado hatuja create clip. Nitakuelezea kwa nini. Hii nikiklik hapa katikati unaona imezungushia mstari wa blue. Maana yake huu mstari wa blue inamaanisha sasa hivi tupo kwenye hii user interface ambayo ni ya program previewed. Sasa sehemu hii kazi yake kubwa ndipo tunapoona effect zote tunazo apply huku chini huwa tunaziangalia kwa kutumia hii kikipanel hapa. Nitakuelezea kwa nini baadaye. Na hapa chini ndipo sehemu ambako tunaziweka video zetu kabla hazijaeditiwa. Yaani tunachukua video kwenye kompyuta zeni tunaziingiza moja kwa moja kwenye Adobe Premiere Pro kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Sasa hapa ndiko sehemu ambazo tunakuja kuziweka video kabla tujazifanyia kazi. Kwa lugha ya kitamu inaitwa import media to start. Kazi yake tutaiona. Na hapa ni sehemu ya nne na ni panel ya mwisho kwa hii. Kwa hiyo sehemu hii ndipo sehemu ambapo tunafanyia editing zetu kwenye Adobe Premiere Pro. Yaani kisehemu hivi unachokiona hapa ndipo tutakapokata clip, ndipo tutakapoingiza effect zote, kuunganisha clip na makorokoro yote tutayafanyia kwenye hiki kipanel hapa. Sasa kwa haraka haraka kuna hichi kipande ambacho sikuja kielezea. Hiki ni functional tools ambazo zinatumika kusupport hii hapa. Kwa mfano tukitaka kukata clip kuna kiwembe hiki hapa ambacho ni scissor tutatumia kwenye kukata, tukitaka kuzoom tutatumia zoom, tukitaka kuslide tutatumia slider, tukitaka kulayer mask tutatumia pen tool na alikadhalika na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hiki ni functional tool ambazo na support hii timeline hapa. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaenda kufungua clip yetu kwa ajili ya kuanza kujifunza kuedit video ndani ya Adobe Premiere Pro. Ku open project kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwenda file, una new project, alafu unakuja hapa project file, unaenda file new project, au unakuja hapa kwenye hii sehemu ambako ya kuimportia video zako kwa ajili ya editing, una double click. Ukidouble click automatic itakwambia video zako ambazo unataka kuziingiza zipo wapi kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo tutaenda kwenye kompyuta yetu, tutaenda di hapo, click personal file, nitaenda kutafuta video zangu ambazo nitataka kuzifanyia hizo editing. Maybe nichukue music video ya. Ndani itakuwa poa sana. Enda hapa moves. No. The video mizeka wapi? Download. Yeah, hizi hapa. Maybe nichukue video hii labda nichukue hata tatu hizi hapa. Hizi import. Yeah. Zimeshakaa hizi hapa. Video zangu zipo tatu ambazo nimeziingiza. Kama una video zako maybe za music video ambazo umeshoot zipo clip nyingi, zote unaweza ukaziingiza na zikakaa hapa. Zikiwa nyingi utaona kuna scroll down hapa ya kuscroll na kuziona zote. Kwa hiyo zikisha kaa hapa bado haujazifanyia chochote. Kwa hiyo maybe wewe unataka uziunganishe hizi video tatu, au kuna kipande cha katikati ya video hii na chingine kipande cha katikati ya video hii na chingine cha video hii, zote unataka uzunganishe utengeneze kiklipu kimoja kifupi. Kwa hiyo unachukua kufanya, una click hii video mara moja hapa, zeni unai hold na kuiachia hapa, au una double click hii video yenyewe automatic itakuja kukaa hapa. Kwa mfano niki double click hii video, unaona automatic imekuja kukaa hapa. Kwa nini imekuja kukaa hapa? Kama nilivyokuelezea mwanzo, hii ni sehemu ambako tunafanya preview kabla hatujachukua video yetu na kuanza kuedit. Hii sio sehemu ya kuedit. Sehemu ya kuedit ni hii hapa, hii. Hapa hii ndio panel ya kuditia video. Hapa ni sehemu ya kufanyia preview. Kwa mfano, hichi kimstari kinaonyesha sehemu gani ya video upo. Kwa hiyo unaweza ukaplay kwenye hii video. Unaona hichi button cha katikati, maana yake una play
kuangalia je ni sehemu gani nataka ni kate hii video, una play hapa. Ukiplay automatic yenyewe itaanza kuplay kama hivyo. Ita play. Sasa kama wewe unaona ina play lakini kipande ambacho unataka wewe kukikata kipo katikati na wewe hauwezi kusubiri play hadi ifike katikati, unaweza ukachukua hichi kidude ukakihold ukakishikilia hiki ukakivuta kikaja maybe hapa unataka kukata wewe hapa. Kuanzia kipande hiki hapa wewe ndio unataka kukikata, lakini unataka kukata hapa labda mwisho mpaka hapa, sio mpaka mwisho. Kwa hiyo kama unataka kuanza kukata hapa, na maanisha hii ndio sehemu ya mwanzo kabisa video yako ambako wewe unataka uikate. Kwa hiyo kuna hichi kibatani hapa ambacho kinakuruhusu uweke mpaka. Hiki siku zote tunasema kama ni marking ambacho kinakuwekea mpaka wa mwanzo wa video ambako wewe unataka uikate. Uta create hapa, utakiklik pap, yenyewe automatic itaenda kukuwekea mpaka. Bwana, mimi nataka nianze kukata hapa video yangu. Lakini isende mpaka mwisho, ifike mpaka hapa labda ndio iwe mwisho. Kwa hiyo nataka chikipande hicho katikati tu hiki ndio nikichukue. Kwa hiyo kama ni hadi hapa, maana unakipeka hiki kipen tool mpaka hapa kwenye mwisho, then unakuja ku click hii mark out, una click hiki. Unaona hichi kisehemu automatic chenyewe kime jantoi pen ule uone, unaona automatic hichi kisehemu kimejitenga, yani kimejiwekea uzio. Kwa hiyo unachomaanisha wewe utaenda kukichukua hichi kipande tu basi, na sehemu nyingine zote hautaki wewe uzichukue. Kwa mfano wale ambao wana edit music video huwa wanatumia sana hii njia, kwa sababu kuna maneno ambayo lazima yaendane na music. Kwa hiyo wanatafuta hadi neno lilipo. Kwa mfano ameenda hapa, neno liko hapa, ndio anaweka hii marki, anaweka hiyo marking. Kwa hiyo mimi nataka kuanzia kwenye hili neno la hapa liende maybe paka kwenye hili neno hapa ndipo ishie. Kuna na kikliki chikidude kwa automatic kikliki itaweka uzio. Kwa hiyo itaanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo ukishamaliza kuwekea uzio, maybe mimi nataka hichi kipande kuanzia hapa mpaka hapa ndipo nikifanyie kazi. Unataka uchukue hichi kipande sasa ndipo ukiweke hapa sehemu ya kueditia ambako kitaalam tunakiita timeline. Kwa hiyo wewe unachotaka kukifanya, either unataka uchukue hii video hichi kipande hapa kikiwa na sound yake, au unataka uchukue kivideo tu sound au itaki utaweka sound yako baadaye. Ukitaka kuchukua video ikiwa na sound yake, basi unashikilia hapo katikati, then una right click na kushikilia afu una drop mpaka hapa. Automatic chenye automatic itakuja kukaa hapa hiyo clip yako. Na ukisha click, ukishaweka tu hapa yenyewe itatengeneza panel zake. Lakini pia kama hautaki, nimefuta hiyo, kufuta ndalizia baadaye. Kama hautaki iende na audio yake, unataka uchukue video tu, audio utaweka baadaye. Kuna hizi panel hapa mbili, hichi ni video na hii ni audio. Kwa hiyo unataka kuchukua video tupu, unakishikilia hiki hapa, unakivuta, unakileta maybe hapa. Alafu kama unataka audio kivyake nayo, utakuja kwenye hii audio, utachukua hii utaileta mpaka hapo kwenye paneli ya audio. Kwa utakuja na utaiachia hapa. Kwa hivyo tumetenga video kwake, audio kwake. Lakini ukiplay hiki ni kitu kimoja kwa sababu vyote vimetokea kwenye video moja. Hii ni part 1, tukutane kwenye part 2 ambako nitaelezea mambo mengi zaidi kuhusiana na hii Adobe Premiere Pro. Tutajifunza mwanzo mpaka mwisho, tutaweza kuedit music video, tutaweza kuedit baadhi ya short clip kama za movie, tutatengeneza baadhi ya animation ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanyika kwenye hii Adobe Premiere Pro. Kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza button nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Hivyo utakusaidia kuwa wa kwanza kuangalia video zangu nitakapo ziweka YouTube. Asante sana, pia usisahau kuangalia part 2 na miendelezo mingine yote ili uweze kuwa master wa Adobe Premiere Pro. Asante sana.